mawili lafu taketi. Andiko la kwanza liko katika kitabu cha Zekaria mlango ni wa 3, mstari ni wa 10. Zekaria 3:10. Neno la Mungu nasema, maana ni nani aliyedharau siku za mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timasi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi 7 ndizo macho ya Bwana yakika mbio huku na huku duniani mote. Amen. Lafu katika kitabu cha Luka mlango wa 14. Luka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo kwa kuimaliza? Hebu tuone. Baba, nakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya hili kanisa. Falme, ni asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahala hapa, na mweka mikononi mwako. Naomba ya kwamba ukapate kutubariki, hata neno lako naliweka mikononi mwako. Naomba ya kwamba ukapate kulibariki na ukapate kuhudumia kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Tunaweza keti. Kitu cha kwanza ambacho ningelipenda zote tujue ni ya kwamba tumeanza kanisa mahali hapa. Na tunapoanza kanisa mahali hapa, neno la Mungu nasema, ni nani yule ambaye anadharau mwanzo mdogo? Nani yule anadharau mambo ambayo tunaanza machache? Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba tunapoanza, wewe ikawa tumeanza mwanzo umekuwa mdogo. Wewe ikawa ni ya kwamba tumesoea makanisa ambazo zimekuwa kubwa, lakini ni ya kwamba kama hutadharau mwanzo huo mdogo, kama hutadharau kile kitu kidogo ambacho Mungu anakupitisha ndani, utaona ukivuna matunda na utafurahia. Kwa hivyo kila mmoja ambaye yuko hapa lazima tukapate kuwa na hiyo nia ya kwamba nataka kuendelea. Chumbe wa leo inasema kuhusu gharama ya kumtumikia Bwana. Na ningependa tu tuangalie kwa ufupi kuhusu gharama ya kumtumikia Bwana. Zote tunatamani ya kwamba maisha yetu yakapate kuwa maisha rahisi. Katika huduma ya kwamba tukapate kuwa na njia ambayo kila kitu ni rahisi. Lakini nataka tuelewe ya kwamba katika huduma kila kitu sio rahisi. Yesu akauliza wanafunzi wake, na nani kwenu ambaye anataka kujenga mnara? Unapotaka kujenga mnara, usikae chini uhesabu gharama na uone ya kwamba je, nina pesa za kumalizia huu mnara ambao unataka kuanza, ama sina pesa ya kumalizia mnara. Na watu wengi wanapoangalia ya kwamba hawana gharama ya kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka wafanye, hufika mahali na wanakufa moyo. Kwa hivyo unapofika mahali unakufa moyo, unaona kwamba mimi sina, na unaachia pale. Kitu ambacho nataka tuelewe ni ya kwamba kazi ya Mungu tunaenda kwa imani. Na uwendi kama ni ya kwamba wewe hauna. Lakini hata kama hauna, ni ya kwamba unapoenda kwa imani, Mungu atakusaidia na utakuta kwamba unafanya yale mambo ambayo wewe mwenyewe unashangaa ulifanya kwa njia gani.
Katika maisha yangu nimekuwa mtu wa kuenda na kufanya kazi ya Mungu kwa imani. Kila kitu ambacho ninafanya kwa imani, na ninapoona yale ambayo Mungu ananiwezesha nifanye, na nashangaa ni mimi ndio nimefanya ama ni mtu mwingine ndiye amefanya. Na lazima tuelewe ya kwamba kuna gharama. Kwa kumtumikia Mungu kuna gharama. Gharama ya kwanza ambayo tuko nayo ya kumtumikia Mungu, kama uko tayari kumfanyia Mungu kazi, lazima useme kwamba mimi niko tayari kumfanyia Mungu kazi na pesa zangu. Gharama ya kifedha. Napoona sasa kama kanisa hili hatuna viti, na kwa sababu hatuna viti kwa hili kanisa, hakuna mtu ambaye atatoka kule atuletee viti kwa hili kanisa. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tuamue ya kwamba ninataka, kama ni kila mwezi na nanunua kiti kimoja, kama ni kila mwaka na nanunua viti kadhaa, utashtukia ya kwamba uko na viti ambavyo unahitaji. Kwa wakati ambapo tulitoka Zea kenda Tuani kwanza kanisa, na vile vile hilo kanisa lilikuwa kama hili, ilikuwa kwa shule. Ikawa ni kwamba pale shuleni tunatumia desk. Wakati unapotumia kitu cha mtu, unasahau ya kwamba unahitaji kitu chako mwenyewe. Wakati mmoja ikawa ni ya kwamba wakati tunahitaji kuketi, desk mwenye shule amechukua na ameweka kwa room nyingine na imefungwa. Kwa hiyo tutafanya namna gani? Tubidi tusimame kwa ibada. Tukahubiri kwa ibada, tukamaliza kama tumesimama. Lakini tukaamua ya kwamba kila Jumapili tuwe tunanunua viti. Tumetoka kwa hilo kanisa kama tumenunua viti 22. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba kuna kukaramika kwa kifedha kama unahitaji kumfanyia Mungu pesa kwa kazi. Lazima kwa tayari unasema ya kwamba mimi na pesa zangu nitamfanyia Mungu kazi. Utatoka huko mwezi moja na kiti kimoja uweke hapo. Mwezi mwingine utoke hapo na kiti kingine uweke hapo. Unaponunua hiyo kiti kimoja ni ya kwamba wewe unamaliza hiyo mashida na unapunguza hizo mashida. Makanisa mengine ni ya kwamba tutahitaji kama kulipa koti ya kanisa. Lazima tukue tayari ya kwamba tunatoa pesa ili tulipe koti katika kanisa. Kama hauko tayari kumtumikia Mungu na pesa zake, yeye ya kwamba uachie wale ambao wako tayari kumtumikia Mungu wamtumikie. Na kuna yule ambaye anamtumikia Mungu na pesa zake, ataweza kwenda bure. Unaponunua kiti, Mungu naye anakununulia kitu kingine. Unaponunua kitu katika kanisa la Mungu, kama sasa hapa kanisani tunahitaji wakati mchungaji anahubiri, ana mahali ambapo anaweka Biblia. Unaponunua hiyo, neno la Mungu linapotoka pale likienda likibariki watu, utaona ya kwamba Mungu naye anakubariki. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni kumtumikia Mungu na fedha zako. Amen. Kuna gharama nyingine. Kuna gharama ya kiasili. Katika Kiingereza wanasema physical cost. Katika mwili wako kuna mambo ambayo inakubidi ufanye. Nakumbuka siku moja nilipokuwa ningali kwa Bible school, kuna kanisa ambalo tulikuwa tunaenda kuhubiri kama wanafunzi. Na lile kanisa lilikuwa mbali. Ilikuwa ni ya kwamba tunaenda asubuhi, unaondoka kwa shule mapema saa 1 na ufike kule saa 3. Kwa hiyo unatembea masaa 2
kutoka shuleni kwenda kanisani. Utembee tena masaa mengine mawili, utoke kanisani ukuja shuleni. Wakati mwingine tulikuwa tunatoka, wakati umetoka asubuhi umekunywa kachai kako na tosti 5 za mkate. Kati unafika kule, njaa umepata. Wanza kuhubiri. Chakula chenye ulikuwa umekula kimeisha. Unaanza tena kutembea. Unatembea kwa miguu pole pole, unarudi shuleni. Unakuta umechoka, hauna chochote. Na kwamba hata hali yako ya kiasili, mwili wako lazima ukaramike. Lazima ukuwe tayari kutoka kwa nyumba yako kwenda kwa kanisa. Lazima ukuwe tayari kuondoka kwa nyumba yako kwenda kuwatembelea washirika. Lazima ukuwe tayari kutoka kwa nyumba yako kwenda kufanya kazi ya uinjilisti. Kwa hiyo lazima ukaramike. Na kama mtu hayuko tayari kukaramika, ni ya kwamba hakuna kazi ya Mungu itaendelea. Mungu anakuhesabia wewe na Mungu ananihesabia mimi, ili tukapata kuifanya kazi yake jinsi anavyotaka tufanye. Kwa hivyo itatubidi ya kwamba tukaramike kiasili. Katika njia moja ya kiasili, kuna wale watu ambao utakaramika kwao. Kuna wale watu ambao utazoea kutembea pamoja na wao. Lakini utakuja kwamba hao watu ni mwenendo wako, hawataki kufanya yale ambayo wewe unafanya. Utakaramika kuachana na wale watu, ili ya kwamba upate kumtumikia Mungu. Amen. Katika njia ya kiasili, unapomfanyia Mungu kazi, kuna wale watu ambao tumezoea kukaa comfortably, mahali ambapo ni pazuri, tunafurahia maisha ambayo ni mzuri. Lakini ni kwamba katika kumfanyia Mungu kazi, hata wale yale maisha yako ya uzuri, yale comfort life, unakuta kwamba hakuna. Kwa hivyo lazima ukaramike ya kwamba mimi ninaenda kule kanisani, nimezoea kuketi, lakini kwa sababu hatuna viti, wale wapendwa wamechukua bricks ndio wamekalia kwa sababu wanataka ya kwamba walisikie neno la Mungu. Lakini mwingine ambaye anazoea maisha ya ustaarabu, ya kwamba atasema niende kule kanisa karamike, kuachana na hizo vitu, mwili uteseke kwa sababu unaenda kumfanyia Mungu kazi. Kuna gharama ingine, gharama ya kiroho, spiritual cost. Na kwamba lazima ukwe pale ugharamike ili uende umfanyie Mungu kazi hata kiroho. Katika gharama ya kiroho, kitu cha kwanza ni maombi. Lazima utakaramika katika maombi. Ukuwe mtu wa kutafuta uso wa Mungu. Ukuwe mtu wa kuombea watu. Ukuwe mtu wa kusema ya kwamba Mungu, ninataka ufanye kitu fulani. Yesu akasema mfano moja, ya kwamba ni nani kwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa mawe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Akasema ya kwamba Baba wetu wa mbinguni vile vile naye atawapatia wale ambao wanamuomba usiku na mchana. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kumwomba Mungu. Mfano mwingine wa kuomba, Yesu kuhusu mama mmoja, mama ambaye alikuwa na shida na jirani yake.
Na alipokuwa na shida na jirani yake, ikawa ni kwamba anaenda kwa mwamuzi ili amwamulie kesi ambayo alikuwa nayo. Na